Sana wetu ni vizuri tusikilize neno la Mungu na hapa katika barua hii Paulo anazungumza juu ya vile ukarimu na siri juu ya tabia hizi na kama Wakristo au watu wa kawaida tunapenda sana mtu ambaye ni mshoro kila mmoja ninawaandikia nimewakumbusha vile ambavyo mmenisaidia records of your giving. Amen? They have records of your giving. Na hiyo ni hali ya kuamini na mara na kwa sababu inampenda nia katika Wakorintho wa pili na Mungu upendezwa na nia. Tatu. Awakubalika na hii mwingine hakukubalika. Relationship with God is past or can as well influences you to give outward. Now therefore our God, we thank you and praise your holy. Praise God. Huyo mfalme Daudi alitambua. He mobilized himself with God. Who are we to give us this much? Ana sauti nyororo. Lakini ukishampatia, anabadilisha sauti yake. Na hata kushu that history, she continued to have bread and oil all the time. If we be people who give, and the synod and all those leaders who have seen in them his God, because he relate na kwetu lazima tunapeana kwa msingi kwa